Kwa majina naitwa Teresia Nyokabi Mwathi. Mimi ndiye shosho wa Jeff. Ile kitu sisi kama familia imetuudhi sana, ndio tumeona tuite media. Sababu tumeona hapa Kenya hakuna justice ya wanyonge. Sababu sasa ndio tunaangalia, tunaona kama ni mtoto wa Ruto haingekuwa vile iko today. Na kama ni mtoto wa DJ, ni kama ni DJ aliuliwa na Jeff, sisi hatungekuwa na amani hata familia. Hata labda angeshukuliwa na tusimpate, hata alipelekwa wapi. Kwa hivyo sisi ile kitu tunaona hapa Kenya, tunaona Kenyans tuko mara mbili. Kuko wanyonge na kuko wenye pesa. Sababu mwenye pesa akifanya chenye amefanya sasa kuua, sababu sasa ndio ile kitu baya sana kwa Kenya. Sasa huyu aliua, hajashikwa, hajata itwa kufungiwa hata siku moja aseme vyenye kulikuwa. Sasa sisi tunaona hapo, hiyo tu ni pesa, na mimi nasema hivyo, mata mwenye atanikujia anikujie. Sababu tunasikia tu hata huko apununu huko ati kuna wakumbwa wanamrida huyu DJ asishikwe. Lakini sisi sababu hatuna mtu mkubwa kwa serikali, hatuna mtu ako na pesa ya kutusimamia, ndio sisi tunaonekana ni wanyonge. Na ndio justice ya Jeff inapotea. Lakini hata kama justice ya Jeff haipatikani, kuna kitu moja nataka kusema leo. Kuna message Jeff ametuma kwa the whole world. Sababu leo tuna youth hapa. Hawa youth leo wamejua kuna hatari Kenya. Na niseme hivyo na sina uoga. Niseme youth leo wako na shida hapa Kenya. Sababu kama hana pesa, kesho aende afuate DJ mwingine. Sababu sio tu huyo DJ. Kuna DJ mwingine na mwingine. Na sababu sasa vile Kenyans wameannounce mambo ya Jeff na imekosa justice, hii kitu si kama familia tunaona itakuwa mazoea. Kwa hivyo ile mimi nasema juu ya youth, mjue hiyo message Mwathi ameleta message kwa youth. Kwa hivyo nyinyi youth mjichunge sana, mjuage mnatembea na nani, rafiki wako ni nani, anafanyaga aje na edap yake inakuwaga aje. Sababu kama Jeff alikuwa amejua vile kutaenda pia na DJ, hangekuwa na rafiki wa aina hiyo. Kwa hivyo hata kama justice ya Jeff haitapatikana, youths wamejua na Kenyans wamejua, hata nyinyi vijana, nyinyi wa mama mumejua Kenya kuna watu wauaji na wanakuwa untouchable, hawawezi guzwa. Hiyo ni pointi ya kwanza. Pointi ya pili, kama DJ ndiye aliuliwa akufia nyumba ya Jeff, najua sisi familia tungekuwa na shida, hatungekuwa hata na amani. Kitu ya tatu, tunasikia tu na rumors, na mimi ndio nasema tunasikia na rumors kuna wakubwa wenye wanashikilia DJ asishikwe. Tunajua kuna hii watu wa LGBTQ. Tunasikia kuna watu wanawashikilia. Kuna watu wakubwa wanasema hiyo kesi ifikie hapo sababu ni ya wanyonge. Au watu wakubwa walichaguliwa na Kenyans. Na ndio mimi nasimama hapa kusema wajue hiyo ukubwa wamepewa ni Kenyans wamewapea. Na kama sisi Kenyans hatuna haki, hawatuwezi kutusimamia saidi tuko na shida, wajue hata hiyo kitu yao iko, hiyo ukubwa yao iko na laana, na hata kwa Mungu iko na laana. Sababu siku ile walienda huko kuapishwa, ile kitu walisema atarida mwananchi mwenye pesa na mwenye hana, hiyo kitu hawatimizi. Kwa hivyo mimi nasema mtu mwenye yote amepitia kwa hiyo kesi ya Jeff, wenye waliua, wenye wamepewa pesa wafanye cover up, mtu ameshukua tu pesa hivi, tunampea Mungu siku ya leo. Sisi kuna watu wamechanga pesa wakasema tuende Kitui, na mkienda hata kwa kito kwa TikTok mtasikia hiyo maneno. Na sisi kama familia si tulikataa, sababu sisi ni Wakristiano. Kuna mambo hatuwezi shirikiana naye, mambo ya uchawi sisi hatuijui na hatuwezi shirikiana naye. Na hiyo pesa hata mkiuliza akina baba Jeff, tulikataa hiyo pesa kabisa, sababu sisi ile kitu tunaamini Mungu. Kwa hivyo siku ya leo mwenye alihusika na hiyo kifo ya Jeff, hata kama ni DJ ama sio DJ, tumempea Mungu aishie. Na tunajua kabisa Mungu anakuja kuliveji. Hiyo damu ya Jeff lazima itarifejiwa. Kwa hivyo sisi kama familia
mikono yetu haimwagagi damu, na hakuna mtu tunaweza sema tutamwaga damu ama tutapeleka Kitui ama tutapeleka wapi. Ile kitu tumefanya leo na tumesema kama familia, huyo mtu watu, sababu inaonekana ni watu wengi, tumeachia hiyo mtu Mungu, au watu wote tumeyapea Mungu, sababu tumeona kabisa Kenya justice kupata. Labda uwe na mtu wenyu mkubwa kazini, ujue kuwe na mtu mkubwa, hii tunasemaga ni mkono anatupa, anasema usipite hapa, usifanye. Sisi hatuna hao. Kwa hivyo sisi benye sasa tumesimama kama familia, tumekubali Jeff alikufa. Na Jeff hata amuka tena. Kwa hivyo ile kitu hata inifanya tufuatafuata hii justice, ndio tukulinde wewe mwanahabari, tumulinde mtoto wako. Hiyo sheria yenye ingetungwa leo, ingesimamia watoto wote na nyinyi wazee. Lakini sasa vile justice tunaona vile inapelekwa, sababu sisi ni wanyonge, tumekubali tu. Lakini kuna kitu moja. Mungu aishie anakuja kulifeji. Na hata ka. Na sisi kama familia, sababu sisi ni watu wa kuacha Mungu, hatuna doubt ati Mungu hatakuja. Tumeamini kabisa Mungu atakuja. Sababu sasa kama vile hawa wanasema walienda kwa DCI, unasikia ile maneno wanapewa hivi. Mimi mwenyewe sijui ni last day gine, nilisikia Citizen wametangaza asubuhi. Na hiyo mambo haikuenda sana. Wakasema ati kuna evidence mpya iko na pathologist. Ikatakaswa asubuhi na saa hiyo nikapigiwa na watu simu. Mara ya pili ikatangazwa saa 7. Hiyo nilisikia mimi mwenyewe. Walisema kuna new evidence iko na pathologist. Masaa ya jioni ndio walitangaza. The same TV Citizen wakasema kumesemekana hakuna evidence, sababu huyu Jeff alikuwa mlevi, ikasemekana hivyo. Sasa mimi nauliza, hii mambo hapa inasemwa hivi, hapa inasemwa hivi, kwani hii maneno kwa nini nasugumzwa na midomo mbili? Haya, kutoka huko kwa scene kulisemekana Jeff ni suicide. Wakati homicide walirudi huko, ikasemekana tena ni manda, na bado ilitangazwa tu kwa media. Haya, sasa kwa nini mambo ya Jeff inaenda na midomo miwili? Hapa ni suicide ama hapa ni manda? Mimi hasa hapa sasa vile mimi nasema, hii kitu inaonekana ni cover up, na tunajua kabisa hii ni Kenya, na ni Kenya yetu tunaijua. Sasa mimi sijui wenye wako na watoto, mtafisha watoto wapi? Sababu Kenya hakuna justice, na ni mimi nimesema kabisa hakuna. Mimi ile kitu mimi nasema ya mwisho, hao watu wanafisha DJ, Mungu akikuja kulipisha, you are among those. Mwenye amefanya hiyo cover up hapo ako among those. Na kuna ati mtu a Mungu ati atakuondokea sababu ulifanya hivi, hapana. Hiyo ni damu. Watu wa hawa watu wa media, watu hii wa social, hii wenye wanakwenda kwa mitandao, imefika pali wamesema tumekula pesa. Sisi pesa ya damu hatuwezi kula. Sisi penye Mungu tumefikishana na Mungu, Mungu hajatufikisha huko. Ati tuuzage mtoto wetu tushukuage pesa ya damu, ati ndio tukule tujishibishe na pesa ya damu. Sisi hatuwezi gusa. Hata saa hii, hata serikali kutuambia tuchukue pesa, tumeapa mbele ya Mungu hatuwezi chukua hata ndururu. Sababu penye tumefika, hatujafikishwa na pesa ya Jeff. Hatujafikishwa na hiyo pesa ya kuuana. Hatujafikishwa hapo. Kwa hivyo ile mimi kitu nasema, kama ni mtoto ya Ruto angeuliwa, sijui kungekuwa aje. Lakini kila mtu uigise hiyo uchungu kwa mguu yako, yani ujiulize tu, kama ingekuwa wewe ingekuwa aje? Kama ingekuwa ni wewe ungekuwa aje? Na sababu sasa sisi tote, mimi sina mtoto mwingine mdogo, mimi sina mtoto mdogo. Huyo Jeff nimemlea kutoka standard 4, mama yake akaniachia kaenda kumtafutia. Huyo mtoto najua tabia zake zote, hako na hizo tabia baya. So hiyo kitu ndio inaniuma sana. Ile kitu ya mwisho mimi nasema niseme kwanza mambo ya media. Hawa watu wanakasirika sababu tuliambia media. Wakati hiyo mambo ilifanywa cover up huko Kasarani, tena ikakuja homicide, hiyo mambo ni media ilifanya itokezee juu. Sasa ni kwa nini wanaraumu media? Na media, kwani media wanatangaza bila idhini ya serikali? Basi kama media hatufai kuwapea maneno, si basi wafuge hizi media kama serikali haijui.
wanasikia uchungu nini saide tumeambia media menene yenye iko na bado wanajua Kenya kuna media. Kwa nini wararamike juu ya media? Ndio mimi nashindwa hiyo kitu serikali iseme. Kwa nini wanalimika juu ya media? Na hawa ndio wampea media ruhusa ya kuwa nchini. Hiyo swali muulize tu. Hiyo serikali tunauliza. Kitu ya mwisho nakuja kwa Kenyans. Ile kitu imefanya tusimame hapa ni vile Kenyans wametusukuma kwa hii kesi ya Jeff. Tumerudisha shukurani sana. Wengine wamejitolea wakaenda maandamano, wengine wamejitolea kwa media. Tumerudisha shukurani sana. Hata nyinyi sahi mmejitolea mkakuja tu juu ya Jeff. Sisi kama familia tumerudisha shukurani sana. Na tumesema kila mtu penye ameguza mubarikiwe na kila mtu aongezewe kitu na ingine. Na hata kama hakutapatikana justice ya Jeff, Kenyans mmetusaidia. Na sasa hapo penye sababu niseme juu ya Kenyans, Kenyans wasijaribu kudanganywa na mtu ati familia imekula shilingi moja ya Jeff. Hatujakula na hatutakula na hatuwezi kula. So hiyo mambo ni propaganda. Unajua labda ni wale watu wa saidi gine wanataka kutuharibia jina, lakini sisi hatuwezi chukua shilingi ya damu. So Kenyans tumeshukuru. Sasa hata Kenyans mkiwaambia maneno mengine huko, sio familia wamesema. Na sisi hatujafanya shenye hatujasema hapa. So tumesema mbarikiwe.